la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa pili. Deuteronomy 28 verse 1 up to 2. Tunasoma mstari wa kwanza. Tunasoma mstari wa pili. Soma mstari wa pili kwa mara nyingine tena. Baba, asante kwa kulibariki neno hili. Wacha ujidhihirishe kama Mungu kupitia neno hili. Asante kwa msaada wako kwa watu wako. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu kiti. Salimia jirani yako, mwambie mchungaji anakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Kushoto, kulia, mbele na nyuma, mpe tabasamu, mwambie ni vizuri kuwa na wewe katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo yuko katikati yetu kubariki maisha yako. Yes, kama unaamini hivyo, itafanyika hivyo hivyo maishani mwako asubuhi ya leo. Yuko hapa kubariki maisha yako. Thank you. Kwa sababu siku ya leo tunakwenda kuvuta chini ngome zote za umaskini. Kwa fomu zake zote. Nira zote zilizowekwa katika bega ya mtu lazima itavunjika. Kwa sababu upako mkubwa uko ndani ya nyumba. Nasema nira itakwenda kuvunjika. Na kwa wale wanasahau haraka, basi nitatumia dakika chache kukukumbusha. Inawezekana wengine hawakuwa na mimi upate picture ya kile hasa tumekuwa tukifanya kwa siku hizi nilipokuwa katika nyumba. Na lengo ya mafundisho hayo ilikuwa kwanza kuleta ufahamu katika maisha yako, alafu kukupa uamsho wa binafsi ya kwamba uwe makini sana katika chochote unachokifanya, kwa sababu inaweza ika affect mwelekeo ya maisha yako ya kiroho. Na chochote kinacho affect mwelekeo wa maisha yako ya kiroho kina affect maisha yako ya mwili. So outcome ya kilo utakaona katika mwili ni ya yale yametendeka katika ulimwengu wa roho katika maisha yako. So ndio maana hauna budi kuishi ile unaoishi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna yale tayari yameshafanyika na hauna uwezo ya kuistop inapoanza kutenda kazi. Ndio maana wengine wanasema nimeota ndoto na nikiamuka na ninatendeka hivyo, hata kama nimeomba ninaona inaendelea, kwa sababu haukuweza kuizuia katika ulimwengu wa roho wakati ilipokuwa inaendelea. So hiyo ndio sababu ya mazungumzo hayo. Na nafikiri ni lengo la Mungu kuniweka mbele yako kwa hizo siku, ili ingie katika nafsi yako. Na nilikuonya mara kwa mara ya kwamba wakati unapokuja mahala hapa, unapoelekezwa, uwe makini sana, kwa sababu kile unachokisikia kina uwezo ya kubadili maisha yako. Mungu anatenda sawa sawa na neno lake. Na wakati unapokuwa makini kwa kuishika na kuitendea kazi, basi utamuona Mungu kwa njia ya matendo maishani mwako. Na nilikuonya ya kwamba wakati wote ninapokuja mbele yako sijaleta briefcase ya vitu ya kukugawia, kwa sababu ya Mungu havigawiliki. Ya Mungu inaaminika. Ukisikia, ukiamini, basi inaanza kazi kwako. Na ukianza kuitendea kazi, basi Mungu anaonekana katika njia zako.
Tumekuwa tukizungumuza kuhusu nguvu zilizosumbua maisha ya watu kwa miaka mingi. Inaitwa kukosa. Kwa lugha nyepesi tunaita umaskini. Inaweza kawa katika hali ya kiroho au katika hali ya kimwili. Na inapokuwa katika hali ya kiroho, matokeo yake yanaonekana katika mwili. Kwa sababu ni nguvu zile hauwezo kazizuia. Zinatenda kazi njo itimize kile kinachoendelea juu ya maisha yako. So mengi yatatendeka. Unawezo kawa na fursa ya kufanya kazi kubwa na kupata mapato mengi. Lakini kama roho hiyo inakuandama, utajikuta kwamba unapata mapato mengi lakini hakuna kitu cha maana unafanya naye. Na baada ya muda unaanza kusema ya kwamba mikono yangu hii iliona vitu vingi lakini hauna hata kimoja. Bado unazorota katika hali ya kukosa. Ni kwa sababu nguvu hizo zitahakikisha kwamba zimetumia mbinu yoyote ili urudi katika hali ya kupungukiwa. Na jinsi nilivyosema ya kwamba muda haingetuhusu kuingia katika details ya kila kitu jinsi inavyotendeka. Lakini tunapoongea kwa mafupi, Roho Mtakatifu akusaidie ili upanue katika maeneo ya maisha yako. Kwa sababu kuondoka chini ya uwezo ya umaskini hauhitaji kulipa chochote. Na ndio hapo nilikuambia kwamba mtu asikwambie nunua hii ndio utatajirika. Au milango zako zitafunguka. Au nunua senti hii, uinganishe na senti zako, basi utaona ya kwamba utaanza kupata nyingi. Hiyo ni uchawi kabisa. Mungu haendi hivyo. Baraka za Mungu ndio utajirisha. Na haziambatani na majuto yoyote. Maana yake Mungu anapokubariki, hapo ndio hali ya kutokosa inaondoka. Yani hali ya kupungukiwa inahisha maishani mwako. Unaanza kupata kutosheka kwanza katika nafsi yako. Ile tunaita roho ya utajiri. Roho ya utajiri sio vitu vingi. Sio kulundika mahela na magari na manyumba na vitu kama hizo. Roho ya utajiri ni hali ya kutosheka katika nafsi yako. Yani unajisikia ni kama uko na kila kitu. Au force kujifanya uko na kila kitu. Unasikia katika nafsi yako imetulia. Ni uwezo au uwezo kaeleza. Hata mtu akiwa na bilioni ngapi, unamuona bado hana kitu, wewe unamshinda. Sio kwa sababu una bilioni, lakini kwa sababu maisha yako imesetiwa hivyo. Na ndio hapo utakuwa na uwezo ya kugawa. Unagawa bila wasiwasi kwa sababu nafsi yako inakueleza ya kwamba ipo. Na unapofika hapo, ndio tunasema ya kwamba umeingia katika baraka za Mungu. Hapo hautaishi tena kulingana na mfuko yako jinsi ilivyo. Utakuwa unaishi kulingana na jinsi mfuko ya Mungu iko. Kama ya Mungu imejaa, basi itakuwa inatirinika upande wako. Hiyo ndio siri iko katika Mungu. Na wakati Biblia nasema ya kwamba nani yake ndio mmezificha uwezo wote, utajiri wote, viwango vya siri zote za hekima na maarifa. Anayempata yeye amepata kila kitu. Kwa sababu vyote viliumbwa na yeye na viliumbwa kwa ajili yake. Sasa hiyo ndio siri ya Yesu tunaongelea. Ya kwamba anapokuwa maishani mwako, basi hali ya kukosa iko mbali. Na katika maisha ya mwili haina maana ya kwamba utakuwa unaishi kama Superman au Superwoman. Utaishi kama wanadamu wa kawaida. Lakini wewe uta experience favor ile wengine wanashangaa inafanyika namna gani. Wanakuuliza wewe unavifanya namna gani. Mtu anashangaa unatoa wapi hela. Kwa understand jinsi vinafanyika kwako. Kumbe umefika katika kiwango ya kwamba yule Mungu unayemwamini, kwa sababu amekubariki, hakika amekuwa provider ya maisha yako.
Wakati inapotakikana katika maisha yako, anafungua mlango na inatokea katika njia zako. Na hapo ndio umefikia utajiri wa Mungu. Na hiyo ndio lengo ya kile tunafanya kwa siku hizi tumekuwa pamoja. Na nisema hivi, unaweza ukaondoka chini ya hiyo jinsi tu ilianza. Umaskini imekuja kwa kutotii. Lahana hiyo imekuja kwa kutotii. Na hajaanza recently. Mwanzo ya mwanadamu ndio hapo umaskini ilianza. Ndio maana hata Yesu alipokuja alikuta umaskini ulimwenguni. Lakini nilisema hiyo na nitairudilia kwa ujasiri bila uofu ya contradiction yoyote, ya kwamba aliishi kama wanadamu wote, alikuja kusaidia maskini, lakini hakukula na maskini. Biblia inaonesha wazi ya kwamba popote alienda kula ni kwa nyumba ya matajiri. Alikaa tu na matajiri. Jom nyumba zili aliingia. Lakini alikuja kwa maskini. Kwa sababu hiyo haikuwa standard yake, haikuwa level yake. Pamoja ya kwamba amekuja kuwasaidia maskini ili waondoke hapo kwa sababu ya ignorance yao. Lakini haikuwa sababu ya yeye kuishi na kulala nao. Na alipofariki hakuzikwa kama maskini. Alizikwa katika kaburi ya matajiri. Hiyo inaonesha wazi ya kwamba alikuwa tajiri. Na ndio hapo Paulo anasema ya kwamba yeye aliyekuwa tajiri akafanyika maskini ili wote watakaoamini. Anasema wote watakaye muamini. Wote watakaye muamini. Maana yake haichagui. Mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa maskini, aliyesoma na asiyesoma, yoyote atakaye muamini atatajirika ndani yake. Na unajua sisi binadamu most of the time tunasumbuka na vitu vile tunazoviona. Jana tu nilikuwa natoka, nafikiri juzi nilikuwa natoka safari. Driver yule alinibeba, ameokoka. Na unajua haiandikwi hapa umeokoka. Na hakujua amebeba mchungaji. Kwa sababu haijaandikwi hapa pastor. So, tumekaa, tunaanza mazungumzo. Na nilipoanza kumsikia anaongea kwa uchungu sana. Ya kwamba watu wengine wanapata vitu vingi sana. Lakini yeye anang'ang'ana. Apati. Na anapigwa na baridi airport. Na mpaka saa hii hatajiriki. Nikacheka. Ndio nikaelewa ya kwamba umaskini ni hali ya roho. Ninaipenda kwa Kifaransa. Wakati wanasema ya kwamba la pauvreté c'est un état d'esprit. Yani ni hali ya roho ya mtu. Yani unakuwa maskini kwa roho yako. Yani yule mzee alikuwa anafikiria kama maskini tu. Na nikasema ndio maana huko maskini. Una expect kutajirika namna gani unafikiria kama maskini? Unaweza kufika tu kwa kile unachofikiria. Acha ile watu watasema. Wanaweza kusema uko na kiburi, ukweli hauna kiburi. Wewe ni jinsi unafikiria. Wanaweza kusema una maringo, kumbe hauna maringo. Ni jinsi unavyofikiria. Wanaweza kusema ya kwamba unapenda ukubwa sana, kumbe haupendi ukubwa, ni jinsi ulivyo. Wewe ni mkubwa. Na unaweza tu kuwa mkubwa kama una feelings ya kuwa mkubwa. Na hapo haijasema ya kwamba unyenyekei, ni vitu viwili tofauti. Kuwa mkubwa ni kuwa mkubwa. Unaweza kuwa mkubwa na mnyenyekevu sana. Lakini wewe ni mkubwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikueleze kitu. Wakati mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alienda kula nyama choma Nyayo Market, ilimuondoa kuwa president. Hakurudi State House. Kwani mabodyguard walikimbia? Kwa sababu president ameenda kula nyama choma Nyayo Market. Yeye bado ni mkubwa. Kwani wengine hawakusengenya? Wengine hawakusema? Ndio alitoka kwa kiti kwa sababu walisema? Bado ni rais. Sio ndio hivyo iko katika ulimwengu wa roho. Una uwezo kanyenyekea, lakini baraka zile Mungu ameweka maishani mwako haziondoki. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni roho yako ndani yako. Mungu anasema mimi siinuliwi, mimi nimeomba sana kuinuliwa kwenye wewe mwenyewe kwanza hutaki kuinuliwa. Ikiwa unasema wewe ni mnyonge, wewe haustahili. Wewe ni mzaifu, sasa unataka kwenda wapi? Sikae na unyonge wako. Kwa hiyo ni roho yako ndio inaongea. Kile kinachotoka katika moyo wako ndio jinsi ulivyo. Na hiyo ndio tunataka kuvunja maishani mwako. Hiyo ndio tunataka kuondoa maishani mwako. Lazima iondoke katika jina la Yesu Kristo. Sasa breakthrough ya maisha yako uko nayo. Yesu ni breakthrough ya kila kitu. Sijui wewe unamuelewa namna gani. Lakini hiyo ndio inavunja hali yote ya umaskini. Na jinsi ya kuiondoa inakwenda kwa kutii. Kutii ni neno la Kristo. Neno la Mungu ndio sababu ya wewe kuondoka katika umaskini. Na njia gani? Simple. Haiko complicated. Jitahidi utii. Hata kama understand unatii. Hata kama uoni matokeo unatii. Kwa kanuni hizi hazitabadilika. Nikirudi na wewe nyuma kidogo katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20. Unapata Mungu analeta amri 10. Na katika ile amri 10 Mungu analeta amri karibu 4 zinaanza na yeye mwenyewe. Hapo aongelee kitu mtu mwingine. Anaanza tu ya kwamba mimi ni Mungu, usiwe na Mungu mwingine mbele yangu. Alafu usiabudu mwingine kama mimi. Na anakueleza matokeo ukifanya hivyo. Anaweka amri, lakini hiyo amri yenyewe anajiposition kwanza. Na style yake kwanza. Na mambo yake kwanza. Alafu anasema ya kwamba ile usiibe, inakuja mwisho huko. Anaanza na ishu yake mwenyewe. Anataka kukuonesha ya kwamba lazima, yani katika mambo yote mimi natafuta interest yangu. Na wewe ni kiumbe changu, lazima unitii. Ufuate jinsi ninavyotaka mimi. Kwa sababu kile unatafuta kiko ndani yangu. Ukifuata jinsi mimi nataka mimi, basi ukiingia hapo unapata kile wewe unatafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama auta na ameiweka rahisi, ndio hivyo tumesoma katika Kumbukumbu la Torati, ameiweka very easy, akasema kama utashika na kufanya ile ninakuagiza leo, baraka hizi zitakufuata na zitakupata. Simple. Unajua sisi tunapoenda makanisani kwa miaka mingi, alafu vitu vingine tulijotarajia atuoni zikitendeka, tunafikiria kwamba saa zingine hatujaomba vizuri, au saa zingine kwa sababu hawakutuombea vizuri, au saa zingine kuna kitu fulani kinazuia. Kumbe ukweli ni ya kwamba sisi wenyewe kwanza hatujaanza kuzingatia neno la Mungu. Sasa vitu vingine kwanza vinaanza kutokea kama wewe mwenyewe umeanza kuzingatia neno la Mungu. Just imagine, mtu amelala kwa baa. Amelewa usiku wote. Atujui amefanya nini. Afu anaamka asubuhi, anakuja church.
na anataka atoke hapo amebarikiwa. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Afa akikaa miezi mitatu asipobarikiwa anasema sisi hatumuombei vizuri. Wakati yeye mwenyewe hajaweka sawa mambo na Mungu. Inakuwa ni kama sisi ndio tunabarikiaka. Kumbe sisi huwa hatubariki. Sisi tuna endorse kile Mungu ameshaamua. I wish ungeelewa hiyo. Nikiinua mkono wangu niseme ubarikiwe, kama Mungu wa mbingu hajasema ubarikiwe, mkono huo utafanyika laana kwako. Kwa sababu kile kiko juu ya maisha yako ndio kina attract kile kinakuja kwa kile Mungu amesema. So inakuwa jambo la msingi wewe utii Mungu. Sasa unapotii Mungu na sisi tunaposema ubarikiwe, inakuwa sawa kabisa na wewe. So kuondoka katika uwezo huo wa kukosa, hakuna mazingaombwe. Hakuna style zingine za maombi. Msingi ni moja tu. Tii Mungu. Mwangalie jirani yako mwambie tii Mungu. Usijifanye illusion. Wakikwambia kwamba huyu akikuwekea mkono tu ndio unaanza kuinuka kama mshale. Na ufanye vitimbi vyako. Na uje akuwekee mkono. Badala uinuke kama mshale, utakuwa unaanguka kama jiwe. Kwa sababu yeye hana uwezo juu ya maisha yako. Kile kinachofanyika ni wewe mwenyewe. Ndio maana huwa nasema hivi, kama au excel na Mungu, ni wewe hautaki ku excel. Kwa sababu uamuzi wote unaoifanya ina affect maisha yako spiritually. Na unajua lawama zote zinakuja kwa mchungaji, lawama zote zinakuja kwa sababu ndio kiongozi wa kiroho. Ukienda kimes kule wanasema angalia huyu mchungaji hovyo kabisa.